watunguyas. Malpopote uko jo, husuku na husuko, pasale na hasapa. Hini... Hapa Kule News, mali uhondo na story nyeti, ndiyo biashara yetu. Mazeve nye walimu wamekuwa on strike, imebaki wanafunzi lazima wajipange. Lakini kuna chuo moja ya private ilibamba watu sana, venye wanafunzi walikamapa na njaro wengine deadly ya kuhakikisha masomo inaendelea hata kama walimu wamegoma. Wacha tukudunge ka rewind kidogo, unyimamio story. Which one is this? Nicole, they are out. Sasa, ile kitu hawakuwa wanajua ni ati wale wanafunzi walikuwa kwa public schools. Pia wao walikuwa na njaro zao za kurevise hata kama walimu wamegoma, lakini kidesign ya mapracticals. Ripota wetu wa power sana Abel Mutua anatujenga na story mbaya. Cheki yo picha buda. Kama ulifikiria internship ni ya kole na uni, fikiria tena. Hata kama walimu wamestrike, mi bado nasoma. Nikiwa hapa hiyo already ni business studies. Nikiwa hapa pia nasikia maudaku, hiyo ni current affairs. Nikimweka hapa hivi chemical turn blue, hiyo yes, ni base already. Nikimweka turn red na hiyo ni acid, sio ni chemistry. Mimi niko hivyo hata wastrike wasistrike, mimi niko tu sawa, mimi bado naendelea kusoma. Hizi ma design kwanza nitamweka tu hapa hivi, hiyo ni attend craft pap. Kwa hivyo, waendelee tu kustrike watujisikia. Wanasema kwamba walimu wamegoma. Lakini kaka braza, acha nikuibia siri. Wakigoma lazima masomo inaendelea. Hapa biashara yangu ni kuuza chai. Nauza chapati na kila kitu ambayo inakuruagwa. So, nikiwa hapa unaweza chagani aje somo inaendelea na niko katika harakati ya biashara. Lakini wacha nisikudanganye. Kama hapa napikaga chai every now and then. Na kitu nimekuja kugundua ni kwamba hiyo ni titration. Unajua titration watu haelewi. Lakini ukikuja hapa kama ni hiyo chai unatengeneza na maji. Sababu ya kauchumi kidogo, sukari unarushia kafununu. Pia unaweza angalia pia maziwa ipatikani sana. So unaweka rumors ya maziwa. Na hiyo inakuwa chai before customer ajue hako na chai mezani. Pia hapa kuna hati. Unajiuliza unaangalia mkahawani hati iko wapi? Chani sikudanganye. Hati iko. Unajua customer anaweza ingia anakuitisha chai. Sasa anakuitisha chai, chai haiko re? Haiko tayari. You know vile unafanya? Si unacholea. Hiyo ni hati. Unacholea na kuitisha unacholea. Una shida ukicholea. Before you know umeiva kucholea. So si ati ukaa nyumbani masomo imewachwa. Unasema walimu wanainua madhege. Hapana, wakiinua madhege na sisi tunainua yatu wapi? Na maisha inaendelea na tunaendelea kusoma. By the time wanakuja, sisi ndio tunaambia mwalimu hapa umekosea. Ndio. Acha mbona agaraigere ni yakurehete. Umesikia hiyo ni customer relations. So ni tunaendelea tu kusoma. Tuko kuote. Hakuna mambo ya double lesson hapa. Moja kwa moja tunasoma.